I'm a superwoman. I'm a superwoman. Yeah, superwoman. Super. Superwoman. Super. Superwoman. I'm a superwoman. Siku ya leo, wanawake kutoka Wizara Maria C, tumeungana na wanawake wengine kutoka wizara mbalimbali, mashirika na taasisi binafsi katika kusherehekea siku ya wanawake duniani ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 3. Ni fursa ya pekee ambapo tumeweza kujumuika na wanawake wenzetu na kuonyesha kuonyesha jukumu letu hasa tunaloliwakilisha kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii. Tunajifunza mambo mengi. Historia inaonyesha kwamba wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika kutetea na kufanya kazi za kuendeleza taifa. Kwa hivyo ni mifano mizuri ambayo tunapaswa sisi tukaiga na tukavaa uhalisia wa mwanamke katika kuhakikisha kwamba na sisi tunakuwa na mchango mkubwa katika kuboresha maisha ya wananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Ushauri wangu ni kwamba kwenye sekta yetu kwa kweli wanawake sio wengi ambao wako kwenye uongozi, lakini naamini kabisa kwamba tuna uwezo wa kufika nafasi za uongozi kwa sababu tuna uwezo pia wa kufanya kazi hizo za aidha askari wa wanyamapori, lakini pia kama viongozi wa sekta hii muhimu kwa ajili ya kuchangia kwenye uchumi wetu kwa maana ya masuala ya utalii, kuhakikisha kwamba tunahamasisha utalii wa ndani kama ambapo tumehimizwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara yetu kwamba tuwe chachu ya kuwavuta wananchi wajue vivutio vyao, lakini pia wajue mchango wa sekta hii kwenye kukuza uchumi wa nchi yetu. Nizungumze katika sekta ya wanyamapori. Katika sekta ya wanyamapori wanawake bado ni wachache hasa katika ngazi za juu, lakini bado tunaona mchango wao ni mkubwa sana katika kukuza utalii, katika kulinda rasilimali zetu za maliasili, kwa mfano katika hifadhi zetu na maeneo mengine yaliyohifadhiwa. Wapo maaskari ambao ni wanawake, wanavaa magwanda, wanashika bunduki, wanalinda wanyama wetu, na hatimaye tunatunza vile vivutio vyetu ambavyo vinatukuzia utalii na kuchangia pato la taifa kwa ujumla. Kwa kweli siku ya leo nimejifunza mambo mengi sana. Jambo la kwanza kwamba sisi wanawake tunaaminiwa na serikali yetu kwamba ni wanawake waaminifu, wachapakazi, waadilifu na tunajituma. Na hii imeonyeshwa wazi hata katika ile meza ya wageni wakuu. Tumeona pale kuna makatibu wa CCM kwa UWT taifa, kuna wabunge ambao wamepata nafasi hii kutumia vyama vya wafanyakazi, na hii yote haikuja kukupewa yani kama zawadi, ni kwamba walionekana kwamba wanaweza, ni wachapakazi, wanabidiisha. Kwa hiyo na sisi kwetu ni somo, ni somo kwamba ili tuweze kufikia malengo ya uongozi wa wanawake aidha kwenye masuala ya utalii au kwenye sekta yoyote ndani ya serikali yetu, inabidi tujitume, tufanye kazi kwa bidii, tuwe mstari wa mbele. Wanawake tusirudi nyuma kusema kwamba mimi mwanamke siwezi.